karibu useme nasi. Huu ni wimbo unaosema sema nasi Bwana. Hakika Bwana hasemi mara mbili mbili kama mwanadamu. Bwana anasema mara moja, yeye akisema neno lake moja tu hakuna anayebaki alivyo. Na hivyo ndio maana tumeona ni umuhimu, yeye ni Mungu, hakuna Mungu kama yeye. Na tumetunda hapa tunasema kwamba tunamuomba aseme nasi angalau neno moja tu, na hajawahi kusema mara mbili kama mwanadamu. Na hakika, ndugu yangu mtazamaji, wimbo huu ndio wimbo ambao nataka kukutia moyo kwamba katika mapito yako unayopitia, Mungu akisema nawe hautakaa jinsi ulivyo tena. Hebu tumsikilize Vincent anasemaje kwa neno sema nasi, ombi hili. Hebu tumsikilize Vincent. Ndugu watazamaji, wimbo huu ni muhimu kweli. Wimbo ambao unatusisitiza sisi wanadamu tuwe karibu na Mungu. Tumuhitaji katika maisha yetu. Amen. Ili Mungu aweze kutusaidia, lazima tumnyenyekee, tumuombe aseme nasi. Yes. Mungu atakaposema nasi, matatizo yetu yote yatatuliwa. Kwa hiyo ndugu watazamaji, tunawaomba muweze kusikiliza wimbo huu na Mungu aseme nasi. Useme na wanabiti zako tutayari kusikiane.